Mwaka wa 2021 ni mwaka ambao umeanza vizuri sana, na kwa baadhi ya watu ni mwaka wa mafanikio na umeanza vizuri sana. Unajua kila kitu ni maamuzi tu ya kusema kwamba yanaweza au nina usubutu wa kusubutu kufanya kitu, basi kila kitu kitaenda vizuri. Sasa kwa dada yetu mmiliki wa cream hapa ambayo inapita kwenye screen yako, yeye kasubutu na kaamua kufanya, na kweli amefanya. Japo yupo kwenye uelekezi wetu au yupo kwenye miongozo yetu, lakini nadhani hata tukimwachia atafanya vizuri tu. Kwa hiyo mwaka kwake umeanza vizuri sana. Niukaribishe Rabu1, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi nitakuomba subscribe na twende tukamwangalie au tukaone vipengele alivyokuwa anavipitia kutengeneza cream yake. Unakuta kidogo inakuwa ni ngumu kuchukua. Tumiwa kitu kama Uyu in hopes of staving off disaster. Basic common link is that we all na ile nyingine si ndio? We all breathe the same air. We all cherish our childhood's future. And we are I will miss so very much talking to you. Washiru wapakaji tu. Kula mimi nimejitahidi, maziwa nini vyote. Yaani hata usipokula mboga za majani losheni na watu. Yaani wakati hivyo. Siku yake hata wenyeji wa mtindi nitawekea. Wanaokunywa mtindi nini? Yaani special kwa ajili yao. Tutatengeneza losheni ya mtindi jamani. Wale wenye allergy ya kunywa. Mnapaka kwenye ngozi tu na kwa kama mmekunywa yani. Ya losheni imetia mfuto jamani na karanga tu. Unaionaje? Iko vizuri. Yaani kitu kimetoweza si. Mimi sasa tutaki na Uyu ndio tunaenda kuanza. Nini hapa? Tutachukua ikomo mpaka likomo. Hapa tatoa nusu iliponiki ya kuku. Ndani kuna robo. Tutaweza kuendelea hapo. Unakwambia? Wewe, hiyo robo ni hawa, ni jambo. Unaweza kusema maziwa. Nisi ninapoteleza huku kiangalia. Haijakera. Ongeza kwa sehemu kidogo au tuache hivi. Ongeza. Na ya chini sasa nataka tuiongeze na yenyewe. Chini iko vizuri hapa, kwa chini simechanganya na vitu vingi. Ipi? Hii. Shia bata. Mara hiyo. Usikia hata na nili hiyo ndimu tuliyoweka ndani kwa mbali. Hii pashumu yenyewe ni vitamini. Hivi karoti na vitamini gani? Karoti. Karoti si ina E na yenyewe. Ina E? Ina E na A. Maziwa? Maziwa na vitamini gani? Najua vitamini C zinapatikana kwenye hiyo tulio. Huko kwenye ndimu au limao au nani ile tangawizi. Hivi tangawizi huwa inawekwa? Tangawizi. Ule uji wake? Uji. Inasaidia nini kwa ngozi?
Ni hivyo tu kusaidia nani ngozi na kulinda, kutunza. Hata tangawizi yenyewe sina asili ya nani ile ni kalikali. Kuwa bakteria. Kwa siku tukichanganya tena lingine unasaga na tangawizi mchuzi wake ule kidogo. Karoti tena kwa wingi. Maziwa yanaongezeka lita 2. Wateja. Mbona pambe? Kwa hapo ungekuwa zile nani malighafi za kutunza hii lotion zisingekuepo. Usingekaa hapo. Harufu. Kila tunda linatoa harufu yake. Maana izingechacha tukae. Wewe karoti inavonukaga vipi? Yaani hapo usingekaa mtu hapo. Kwa hapo ndani unaweza kuweka hata uji wa parachichi ule. Kila kitu unachokijua ni mradi tu zile nani za kutunzia ziwepo. Ukikosa zile umeharibu. Yaani vyote vile. Yaani siku nikitengeneza natamani kuweka parachichi nyingi. Maana parachichi nayo ni nzuri kwa ngozi. Yaani hapa wewe ukishajua utaalamu. Wewe sasa unabaki sasa unazalisha sasa product zako sasa. Za nini? Alafu kwa kipindi malighafi huwa zinaadimika kabisa. Baadhi sio zote. Zikiadimika ndio zile zinaanza kutumika sasa mbadala sasa. Ile sentiment yenyewe inatakiwa iwepo, lakini kama ikikosekanika ile, maana kuna wakati iliadimika hakuna kabisa hadi wale Wahindi wakasema hizo malighafi zinaanza kupigwa marufuku. Bado zinafanywa ukaguzi kwanza. Na baada ya pale yule mama wa zamani tu anadai, hiyo hapo sina. Yule mwingine ana bei yake ndio ilikuwa inauzwa 7,000 ile sasa hivi inauzwa 15,000. Huyu wa huku tulikwenda wa mwisho. Kwa kilo hiyo? Kwa kilo gramu 100 vile vidogo. Vile vidogo 15. Ndio mbadala wa sasa. Ila ambayo inaga mbadala ni ile seto la alcohol. Ile ina mbadala, ukikosa ile ndio kwa redi. Seto alcohol ni ipi pale? Iko pale na nilikuwa na mabuje. Kama mchele ule. Ile okay. Ndio ina mbadala. Ila ile polar wax ina mbadala ambao ni e-wax. Jana sisi tutumia e-wax au kutumia polar wax. Sisi tutumia e-wax. Kwa ukipata polar wax, e-wax ni sawa tu. Sawa tu. Ziada hapo tayari, sio? Yaani hapa tayari. Hapa ni baki ni wewe tu. Kwanza hiyo kazi ya kwanza kupaki. Hapo unaweza kuleta na kusaidia mambo mawili hapa. Sina la ziada hadi hapo, niseme nashukuru au shukrani sana kwa mtengenezaji wa krimu hii au mmiliki wa krimu hii. Hatua kwa hatua tumeanza naye mwanzo hadi hapo tulipomwishia. Nadhani tayari tumeshamfungulia dunia na ni kazi kwake sasa, shughuli imebaki kwake sasa kufanya kwa juhudi, kuboresha zaidi na kufanya zaidi. Nikukaribishe tu, ni Lab One na tunatengeneza na sisi cream za asili kama hizo unazoziona. Tunatengeneza na tunauza bei ya jumla na rejareja. Ukizihitaji tuandikie. Hata pia ukihitaji mafunzo pia unaweza ukatuandikia chini hapo au ukachukua namba yetu ya WhatsApp inayopita kila mara kwenye screen yako. Mimi kijana Astro, tutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.